Asante sana Mr. Nuru Class 8. Naenda kwa mada direct. Kwa majina naitwa Oria, natoka Siaya County. Kuna mambo ya kumbavu na hali ya juu. Ukumbavu, ufala, ushenzi yenye inafanyika Kenya hii. Na sisi kama watu wa Kenya hatuwezi kubali. Number one, uko Nairobi, hapa Nairobi. Bale town, unapata kanjo anamwagia mtoto mdogo njugu. Kanjo, wa Nairobi City, anamwagia mtoto mdogo njugu. Njugu karanga. Then wanamfunga pingo. Kanjo hatana utu. Iyo ndio kitu mtu analisha nayo familia yake. Analipa nao rent. Mtu akiiba munamshika. Mtu akiiba munamchoma. Mtu akiuza njugu yake. Kanja hataki kuona mtu anauza njugu, hataki kuona mtu anauza mtura, smoki na mayai. Kanjo mwache ushenzi. Mwache ushenzi na ukumbavu. Nyinyi sahi mumeandikwa kwa county government. Hii county government yenye mumeandikwa nayo pia ni corrupt. Inaibia wananchi. Nataka kuambia wakanjo, mwache ushenzi. Muko na umama, muko na ubaba, muko na ushosho. Mwache ujinga. Mimi hata kama sina tembea town, mimi kwetu ni Siaya County. Nitaenda Siaya. Lakini lazima Nuru ngoja bwana peleka huko uparangoto huko. Wakati naongelesha kanjo niko very serious. Wananchi wanaumia. Wanaichi mtu ameinvest, ameenda mjengo, akaanza kuuza njugu yake. Njugu unaona imemwagwa, yani kama sijui nini. Njugu inakaa kama maji yenye natererika. Njugu inakaa kama siweji yenye napita. Njugu ndo moja mtu anamwaga chini, njugu. Kanjo muache ujinga. Then Governor Sakaja anaona tu hizi vitu. Governor Sakaja mwambie tu kuweka dai na kunywa kiparangoto. Na kuenda TikTok. Iyo ndo kazi ya gavana. Kunyoa dai, kuweka dai, na kunyoa kiparangoto, na kufinye wanawake macho. Lakini kazi yenye nafanyika, hawezi ona. Watu wanamwagiwa vitu. Wanaitu wanamwagiwa vitu. Waoni hizi vitu. Wacha ujinga. Kashagwa, leo nisikie vizuri. Nataka kukongelesha na unijibu. Gashagwa, wewe unaenda huko Mombasa, bali watu wanakufa huko Kilifi, huko Taita Taveta, huko Lamu. Wewe unaanza kugombanisha magavana. Unasema eti wewe kama deputy president mulitoa pesa. Mulitoa pesa mukapatia magavana. Magavana wanasema wakupatiwa pesa. Munasema eti amukupatiwa pesa. Magavana wanalia wakupatiwa pesa ya kufanyia wananchi kazi. Na pesa mumekula nini? Magavana, ma deputy president wamekula pesa. Sisi wananchi ndio tunachezewa. Hatutaki ujinga na ukumbavu ya hali ya juu. Hatutaki ujinga. Lazima tuambie hii serikali ukweli. Kashagwa muache kutupima akili. Tuko very busy. Pia sisi tuko very busy. Bana nani? Tuko very busy. William Samoei Ruto umetoka jamani. 1 second. Umetoka jamani. Na unasema etuko jamani ulienda kutuombea kazi. Time out. Ni kazi gani ulienda kutuombea? Kazi gani ulienda kutuombea? Kwani watu wa jamani hawana kazi ya kufanya? Watu wa jamani hawataki kazi. William Samoei Ruto, nakuuliza, ulichaguliwa, uliiba kura kwenda kutafutia Wakenya kazi. Hiyo kitu ilikuwa kwa katika nini? Katika manifesto yako. Ilikuwa? William Ruto, ilikuwa? Ilikuwa? Hatutao. William Ruto. Hii message kuendea di State House. Kashagwa. Hii message iwaendea di State House. Mwache kufinya wa mana kusumba wa Kenya. Ati, nime nini? William Ruto, wewe, aki. Wewe. William Ruto. Ati, William Ruto anatuambia, eti anatutafutia kazi. Nani alikuambia tunataka kazi? Hatutaki kazi. Anasema, eti ame employ walimu 50,000. Walimu kume ni uongo.
William Ruto, tunafungua shule hivi. Tunataka walimu 50,000 kwa shule wenye ulipatia kazi. El Nino inaua watu. Zakaja, chukua hizo manini, chukua hizo nini, hizo boats. Peleka nini Mombasa. Sio mambo ya kutuwekea ndevu. Pia sisi ndio hizi zangu pia mimi namemesha. Mwache Ujinga. Mwache Ujinga. Niko na hasira sana. Niko na hasira sana na hii government. Zakaja uache Ujinga. Uache Ujinga. Watu wako njaa. Watu wanakufa njaa. Njugu nani? Mr. Speaker. Zile njugu yenye nilimwagiwa, zile njugu yenye nilimwagiwa ilikuwa njugu. Ni chakula. Zakaja hajafanya kitu. Zakaja hajafanya kitu. William Ruto hajafanya kitu. Watu wanakufa Mombasa. Watu wanafanya wanakufa Mombasa. William Ruto hajafanya kitu. Nikimalizia, nataka kusema hivi. William Ruto nataka kusema hivi. Ya kwamba William Ruto, ya kwamba nje ya gorofa 2027 tukikuona kwa ballot, tukikuona kwa ballot, hata maportugal maportuguese walikuwa na president ameenda one term, hata wewe unaenda one term. Unaenda one term. William Samoei Ruto Baba Shalin, unaenda one term. Unaenda one term. Lazima tuambie huyu jamaa kweli. Tumechoka na kukuja kwa media na kusema William Samoei Ruto na kusema Gashagwa. Tumechoka. Tumechoka. Lazima tuambieni ukweli. Hata sisi kama wananchi pia sisi tunakasirikanga sometimes. Tunakasirikanga. Asante sana.